Wajua, najaribu kujiuliza huyu mtu atakuwa kanyelewa na kindege ama atakuwa kingia kwenye pipa la rangi au kafanyaje? Hebu nieleze shehe wangu, umefanyaje? Hello. Mambo. Ndiyo umepatia ni mimi parliament. Wewe acha tu ndugu yangu. Si nimejitia sharukani nikanunua yogurt nikapelekea Sofi kama zawadi. Ila kilichojiri sasa, kanimwagilia yote hivi. Ndugu yangu, sema nini? Wewe usijali. Ipo siku tatoboa. Kweli ama ufu kapumzike. Mapenzi bwana. Usijali, nitakupatia maelekezo, hauwezi potea. Hauwezi potea, ni rahisi sana. Hiyo biashara tunafaa kumaliza huu mwezi, na yule jamaa tayari amefika Tanga. Acha tuone atatuletea majibu gani. Alafu wale client wetu tunapata pale Mombasa pia nao tayari nimewasiliana nao, na huenda mzigo kafika muda si mrefu. Gang. Kuchoka ama kuna tatizo? Kuchoka. Pole, afu wajua nini? Gangu ni mzuri sana.
Yaani nafika mahali paka mimi mwenyewe naingiwa na hofu yani. Hiyo hali yako na hii hali yangu kweli. Kwani waanza kunyana leo kama nini mpema? Lazima niwe na wasiwasi. Sasa una wasiwasi wa nini? Kwa hiyo hali yako mama. Ama wapiga za chini ya maji ni. Sasa kile kilipita tulivyoweka kwa Dida Safari. Waonaje tukachukua tukakinunua sukari? Wajua nini mke wangu? Kile kitu ambacho hauna ndicho kihitajikacho. Usishangae ile siku tutakitumia hicho. Ukapigiwa simu safari yako ikawa iko tayari. Utafanyaje? Siku ubaya lakini sawa. Kwa sawa. Nami niangalie. Okay, sawa. Halo. Nzuri bwana agent. Na kutaarifu kwamba ile safari ya mkeo tayari ipo tayari, na hii ni kulingana kwamba tulimwambia safari itakuwa ya ghafla, na pia venye tumechelewa inatakiwa mkeo asafiri na ndege ya saa 2 usiku. Kwa hiyo tunamhitaji afike Mombasa saa 8 mchana ili aondoke na ndege ya saa 2. Sawa ndugu yangu, sawa. Sawa bwana Sule. Haya. Una nini? Safari tayari. Safari tayari. Alhamdulillah. Mungu ni mkubwa. Sana. Fei, ninaomba kukuachia hapa. Mbona usinisukume hata hapo mbele kidogo? Usijali, nitakupeleka siku zingine hadi kwenu. Sawa, hamna shida. Mimi nafurahi kupafahamu kwako. Na hivyo ufanye bidii uje upajue kwetu. Usijali, nitakujua tu. Ila Fei, Naam, Parliament. siwajua kwamba Hivi, wajua nikienda out na Baby Brown tutatumia kiasi gani cha pesa? Mimi ni adhi yangu hii. Yaani una hata haya mwanangu. Basi ungejiongeza at least ukaje ukaniletea pizza. Sasa sikiza nikwambie. Tena unisikize kwa makini. Ukome na wakifike kuja hapa kwetu. wewe hali bro, nini bro? Wanishtua wajua. Umeboeka hapo shetani ni kwa. Ndugu yangu hata yaaje. Nafikiria shemeji yako hapa Sophie. Ni mwanamke ambaye kwamba nimetokea kumpenda sana. Lakini yeye hata hanijali baba. Bunge, mbona sikuelewi? Hebu tuna kwenye point. Unajaribu kumaanisha nini? Nimetokea kukupenda. Aha. Nimekuelewa sasa. Bunge, mimi nilikuwa na mtu wa maana sana. Kumbe ni kama wale vijana wa mtaani tu. Yaani ukimwona mtu akuchekea chekea tu, umeona tayari ni mrahisi, si ndio? Sasa sikia. Sikutaki, sikupendi, na sitaki kukupenda, na sitaki mapenzi, na sitaki mwanaume.
Na kuanzia hivi sasa mazoea na mimi yameisha. Na kama wana mimi kuja hapo unajipendekeza, sitakuja tena na namba yangu futa kabisa. Nacheka kambe ni mazuri ndugu yangu. Lakini mimi naona tuna tofauti wote. Kwa sababu hata shemeji yako pia ananitesa na mapenzi. Mimi naona ndugu yangu una afadhali. Angalia mimi mwenzako nimenunua kijora. Nimenunua zawadi chungu mzima. Lakini mwisho wa siku ndugu yangu nanunua yogurt na magiliwa kwa kichwa. Sasa hapo afadhali iko wapi? Maana mimi naona vyote hivyo vyako havina gharama. Wewe hao ni wanawake alafu ni mapenzi ndugu yangu haya. Sijui tunasaidianaje hapa. Hapo cha kufanya tuachane tu na mapenzi. Bro, usikate tamaa. Kuna vitu vingine inakubidi ukate tamaa. Kwa sababu hata usipokata tamaa utafanya nini? Sasa bro, mbona ukata tamaa hivyo? Pigania penzi bro, utafanikiwa. Basi acha tuone kwa mbele. Kwale kombani feri. Simejaa ama unatakaje bwana? Kama utatoa pesa sitoe pesa. Kwale kombani matuga feri. Kujipodana na jipodoa cho shamba wako nayo. Ulipi kwani wewe ndo mwenye mtajiri wa gari? Mbwa wewe. Feri kwale feri. Kwale kombani feri. Kwale kombani feri. Mke wangu, mimi nakuombea Mungu akupatie wepesi katika safari yako na kila jambo mke wangu. Kikubwa tu naomba uzingatie yenye tuliongea huko. Sawa. Pia kuwa makini na maamuzi yako. Napenda sana mke wangu. Walinde katika kipindi hiki au kushie maradhi na vifo ili tuje tukutane tena. Sawa.